Roger. Jambo mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha leo, Kiswahili kidato cha tatu, kipindi cha 22. Baada ya kunza rufi, bado tunaangalia vishazi. Vishazi. Na mimi ni mwalimu wenu Sera Maida, karibuni tena. Tuanze na shabaha ama lengo la somo letu. Kwamba kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze moja kueleza maana ya vishazi. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kutaja aina ya vishazi. Vishazi ni nini? Kishazi ni neno au fungu la maneno lenye kiima na kitenzi. Ni neno au fungu la maneno lenye kiima na kitenzi. Kujisimamia kama sentensi au sehemu ya sentensi. Kwa kishazi kujisimamia kama sentensi au sehemu ya kiima. Kiima ni kipashio ambacho aghalabu hutokea kabla ya kitenzi. Ni kipashio ambacho hutokea angalau kabla ya kitenzi. Huonyesha mtenda au mtendo wa jambo linaloelezewa kwenye tungo. Kiima huonyesha mtenda au mtendo wa jambo linaloelezewa kwenye tungo. Kuna aina mbili ya vishazi. Aina mbili ya vishazi. Kuna vishazi huru na tuna vishazi tegemezi. Vishazi huru na vishazi tegemezi. Tuanze na vishazi huru. Vishazi huru. Hivi hujitegemea ili kuweza kutoa maana iliyokusudiwa. Vishazi huru hujitegemea ili kuweza kutoa maana iliyokusudiwa. Kwa hivyo havihitaji usaidizi wowote kutoka kwa vishazi vingine kwa kuwa vinajisaidia ama vinajitegemea, vinajisimamia yani. Havihitaji usaidizi wowote kutoka kwa vishazi vingine. Ni sentensi iliyokamilika. Vishazi huru ni sentensi iliyokamilika. Mfano katika sentensi, mfano wa sentensi. Tutamaliza kazi hii haraka. Tutamaliza kazi hii haraka. Mwalimu amewasili. Mwalimu amewasili. Baba atawasili kesho usiku. Baba atawasili kesho usiku. Wanafunzi wataadhibiwa jioni. Wanafunzi wataadhibiwa jioni. Huu ni mfano wa vishazi huru. Kujitegemea ili kutoa maana iliyokusudiwa. Ni sentensi pia iliyokamilika. Hivyo ni mfano wa baadhi ya vishazi huru. Tuende kwa aina nyingine ya vitenzi, samahani, vishazi ambayo ni vishazi tegemezi. Vishazi tegemezi. Vishazi vya aina hii huwa na kitenzi kimoja na haviwezi kutoa maana iliyokusudiwa vinapokuwa pekee. Kwa hiyo vishazi tegemezi havina maana, haviwezi kujisimamia pekee. Mfano vishazi tegemezi, mtoto aliyepotea, una kitenzi kimoja, lakini sentensi yetu haina maana kamili, mtoto aliyepotea. Jiwe lilomgonga, limefanya nini ama kuna nini, mtoto mleavyo. Yani ni sentensi hazina maana kamili, hatoi maana iliyokusudiwa zikiwa pekee. Kwa hivyo, vishazi vya aina hii huweza kutoa maana vinaposhirikiana na vishazi huru. Ili vishazi vya aina hii vitoe maana kamili, lazima vishirikiane na vishazi huru. Kwa hivyo, mfano katika sentensi yetu, mtoto aliyepotea amepatikana. Sehemu ya kishazi tegemezi ni mtoto aliyepotea. Tukiweka kitenzi kingine, tunapata maana kamili ya sentensi. Mtoto aliyepotea amepatikana. Hiyo sentensi ni sahihi na ni kamili. Inatoa maana iliyokusudiwa. Jiwe lilomgonga limeondolewa.
sehemu ya kishazi tegemezi ni jiwe lililomgonga. Hiyo sentensi ikiwa imesimama, ikiwa hivyo haina maana iliyokusudiwa. Lakini tukiaminisha sentensi hiyo, jiwe lililomgonga limeondolewa, tutapata maana kamili. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto umleavyo ni sehemu ya kishazi tegemezi. Kwa basi tumeangalia vishazi, maana ya vishazi, tukaangalia aina ya vishazi, tuko na vishazi huru na vishazi tegemezi. Tumai tumeweza kuelewa. Tufanye zoezi lifuatalo ambalo nibainisha vishazi katika sentensi zifuatazo. Ya kwanza, kilichomharibia ni ulafi wake. Sentensi ya pili, mwanafunzi amefaulu mtihani wake. Sentensi ya tatu, wakati alipokuwa tajiri alisaidia, aliwasaidia wengi. Sentensi ya nne, mimi ninasoma naye anaandika. Natumai utaweza kubainisha vishazi katika sentensi hizo. Basi kwa marejeleo zaidi kuhusu vishazi, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi, kidato cha tatu, toleo la nne, ambalo ni KLB. Kufikia hapo, iwapo una swali, maoni au pendekezo lolote, waweza tupata, waweza tuandikia na ujumbe kwenye nambari iliyoko kwenye runinga, vile vile waweza tupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi. Hadi wakati mwingine, kila la heri.